sisi wakenya tunakaa tukiangalia sheria zikivunjwa na tunakubaliana nazo. Ikiendelea kuwa hivi tunaelekea pabaya. Na ndio maana kama wewe ni Mkenya ambaye wewe unapenda nchi yako, inatakana ukemee maneno kama haya kwa katika mawili kusudi isiendelee. Hii ni macho makavu. Hii ni impunity. Na impunity ukikubalia leo hii itaendelea namna hii na itaendelea ile hiyo. Watoto wetu hawataipata haki Kenya hii. Ningependa kuchangia kidogo kuhusu masuala ya kisiasa yanavyoendelea katika taifa letu la hili. Jambo la kwanza, najilaumu kama Mkenya na nalaumu Wakenya wenzangu kama Wakenya wenzangu pia. Nikana kwamba sisi wenyewe kama Wakenya hatujakomaa kisiasa. Sisi kama Wakenya tunajua haki yetu na tunajifanya wapumbavu. Sisi kama Wakenya hatujali maisha wenzetu. And for that reason tumefika mahali tumefika leo hii kwa sababu ya kutojali wengine. Hii Kenya tunapofikia sasa hii, kuna wengi ambao wanashabikia hali tunayoendelea nayo. Wanashabikia wakati wengine wanaumia. Mimi nitasema hivi. Hii serikali ya Ruto na Gachagua mimi sikuipigia kura. Lakini inapofikia mtu anataka haki yake, zungumzia haki. Ninavyoona Gachagua anapopelekwa, apelekwi kihaki. And for that reason nalalamika kwa sababu hiyo. Mimi simpendi Gachagua maana serikali yao na Ruto ni mbovu kwetu sisi sote. But kama ni Gachagua peke yake na hii sheria vinavyoendeshwa, naona inaendelea kinyume na vinavyotakikana. Nitazungumza machache. Jana niliona majaji na mawakili wakibishana mbele ya koti. Tangu juzi. Wale maelewa wa Gachagua walikuwa na claim kwamba wale ile nguvu iliyopewa Deputy Chief Justice haikustahili. Tena tumeona majaji wakitoa pendekezo kwamba Deputy Chief Justice yuko na hiyo mamlaka na tayari ile bench imekubaliwa kuendesha hiyo mashtaka. Kwa hivyo leo hii saa 8 kuna kesi aina mbili. Saa 8 kuna confirmation kwamba wale majaji huenda waendelee na kesi ama wajiondoe. Then kwanza saa 10 kuna kesi, zile kesi 24 zile za Gachagua zinaanza rasmi leo. So kesi ya Gachagua inaanza rasmi leo. Na ukiangalia hiyo msafara wa kesi vinavyoendelea, kuna vile serikali inafanya maneno yake. Serikali ya Ruto na watu wake, masycophants, mimi nasema masycophants. Mimi nashangaa wabunge wetu namba 1, wabunge letu hili tukufu. Ili bunge limebeba wasomi wapumbavu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Niliona wakati wa finance bill ikipitishwa. Ah, wabunge waliona wananchi wakiandamana, wabunge wananchi ambao wao wenyewe wanawarepresent na parliament wakiandamana kwamba hii bili sipite. Lakini kwa sababu ya sauti ya mtu mmoja ambaye amekaa katika nyumba nyingine nyeupe, waliamua kupitisha hiyo bili. Baada ya kuipitisha, niliona Wakenya wakiandamana kesha kwamba kenyana mpaka ndani ya parliament. Kesho yake niliona president akiamua kuitupilia mbali hiyo bili. Wakati anatupilia bangi, the same wabunge ambao walipitisha jana wako nyuma ya president wanapiga makofi. Katika picha naona kwamba wabunge ni wajinga, wanatumika kama vitambara Kenya hii. Na ndio maana tumefikia leo hii. Nashangaa leo hii kuona mtu kama Gachagua leo hii akiwa humble himself before the judge, ametulia, amekaa kama simba ambaye amenyeshewa. Najaribu kutafakari huyu Gachagua ambaye amekaa mbele ya koti na ule Gachagua anamuona kwa platform akizungumza. Ni watu wawili tofauti. Ndio maana namaanisha kwamba power is transient. Wakati uko na power, tumia vizuri. Wakati uko na power, jali wengine. Lakini wakati unanyenyekea, nyenyekea ukijua kwamba unatafuta huruma kwa wengine ili wakuonee huruma, itategemea vile wewe mwenyewe uliwatumikia ukiwa kwa power. Leo kesi inapoanza, mimi nashangaa na mbinu ambazo zimetumika. Maana Gachagua ana question procedure ambayo imetumika kumuondoa katika ofisi. Procedure number 1 ni kwamba hatuna IBC in place. Na tumeona Gachagua amepinduliwa kwa National Assembly, akaja akapinduliwa katika Senate. Waliompindua wanajiita ni wasomi. Wanajiita ni wanasheria, ndio wanatunga sheria Kenya hii. Lakini nashangaa hatuna IBC. Na sheria inasema vizuri sana kwamba IBC ndio body peke yake ambayo iko na mamlaka ya ku announce vacancy ya any political party in Kenya. Hii nashangaa Wetangula na timu yake wamempindua Gachagua, yeye anaandika gazette notice kwamba Gachagua ashatolewa ofisini. Yes, IBC for that matter.
Na shangaa unapata kwamba Senate inafanya the same same procedure, wanamtupilia mbali Gachagua. Baada ya kumtupilia mbali Gachagua, speaker wa Senate Mheshimiwa Kingi anaandika gazette notice kwamba washamtoa Gachagua. Na ile hali kuna tume ama kuna ofisi rasmi ya kazi kama hiyo. Tunaona kesho yake Mr. President anapoint mtu mwingine, anapeleka na bunge, na siku hiyo moja anakuwa approved mara moja. Na inavyotakikana ni kwamba huyu mtu ambaye amekuwa nominated na president, yeye jina lake linapelekwa ndani ya parliament na tume ya uchaguzi. Maana yake tume ya uchaguzi ndio inakagua kama wewe umecomply na EACC, umecomply na KRA, umecomply na mambo na nini, certificate of good conduct. Hizo zote ni ABC inaangalia. For that matter, unapata president na nakuchukua wewe mtu mmoja na kupeleka ndani ya parliament. Ni nani alikagua maneno? So automatically sisi wa Kenya tunakaa tukiangalia sheria zikivunjwa na tunakubaliana nazo. Ikiendelea kuwa hivi, tunaelekea pabaya. Na ndio maana kama wewe ni Mkenya ambaye wewe unapenda nchi yako, inatakana ukemee maneno kama haya kwa katika mawili kusudi isiendelee. Hii ni macho makavu, hii ni impunity. Na impunity ukikubalia leo hii itaendelea namna hii na itaendelea ile hiyo, watoto wetu hawataipata haki Kenya hii. Tunavolia saa hii, huenda wajukuu wetu watalia zaidi. So tusiporekebisha leo, wajukuu wetu wanazidi kuumia na Kenya tabomoka. Nikizungumza hivi si mimi, kwamba Gachagua ni mzuri, hata Gachagua ni mbaya, lakini haki yake mpatie. Mimi naangalia picha moja ambayo naona inakuja hapa mbele. Gachagua huenda kawin case. Lakini Gachagua, picha ambayo naona hapa, Ruto anataka kutengeneza environment ya Gachagua iwe kama ule senator, ule deputy governor wetu wa Siaya. Deputy governor wa Siaya alikuwa impeached. Alivyokuwa impeached, Senate ilimrudisha kazini. Senate kumrudisha kazini, kwa kusimile ukweli, hakanyagi ofisi, mshahara na nakula. Na hiyo ndio picha naona Ruto amepangia Gachagua. Gachagua haki yake huenda akapata kotini. Na kipata, Gachagua atakuwa tu mtu tu akula mshahara, lakini ofisi haendi, hizo benefit apati. Na ili kusudi wasukume miaka, hizo miaka tano ziishe, wamalize na wamalizane na yeye. So mimi ombi langu kwa Kenya ni kwamba ifikapo mwaka 2027 tukienda ile uchaguzi, kama wewe ni Mkenya ambaye kweli unaweza pepuka akili zako na ugeuke, manake kuna kizungu nasema kwamba it is only a fool who does not change, and I believe we Kenyans were not fools. Ikifika hiyo time, naomba wa Kenya wafagie ita kataka yote ende nyumbani, tuchague sura mpya ambayo tujaona katika circle ya size ya siasa Kenya hii. Manake kinachotufanya wa Kenya tunaumia ni kila mwaka tunachagua wale wale, zile zile sura na zile characters ambao tunaziona katika circle ya siasa Kenya hii. Usipomona Raila utamwona Ruto, usipomona Ruto utamwona Wetangula, usipomona Wetangula utamwona Kalonzo. Hivyo hivyo na niyo circle kila mwaka. Tusipobadilika leo, Kenya itabadilika. Asanteni. Mimi naitwa Ibrahim. Nachangia kuhusu hii kesi ambayo inaendelea sasa. Hii kesi ambayo inaendelea, tunaona kuna shortcuts vile ambavyo wamekuwa kirombana katika koti. Tumeona maroyas wa DP, deputy president, ambao ni naibu rais Gachagua, walikuwa natia mkazo kwamba kuna kipengele ambao kilikuwa kinafuatwa pale, kwa sababu Chief Justice anaandika barua kudedicate mamlaka kwa mdogo wake, kwa sababu hiyo ni kipengele kiko katika katiba yetu. Hatukuona hiyo kifanyika. Haikuonyeshwa mahali Martha Koome alikuwa ameenda, ambao ni CJ wetu mkubwa, ambao yeye ndiyo anaruhusiwa kupeana direction katika bunge, katika kodi zetu, ambao kesi ambayo ilikuwa inaenda kusikizwa. Lakini tuliona kwamba wamesikizana, na hii kesi tunaenda kutazamia kwamba itatoka vile ambavyo tunafikiria, itatoka vizuri. Gachagua anaenda kupata haki yake. Sheria inapovunjwa, kama mimi mwananchi wa kawaida nakuwa na wasiwasi. Sheria inapovunjwa inamaanisha kwamba hata mimi siwezi pata haki. Ninapodhulumiwa nikienda mbele ya haki, najua kwamba nitadhulumiwa tu. Kwa nini tuwe na imani kama hiyo? Tunataka tuwe na imani kwa sababu tuko na charges zetu ambazo zinafanya kazi, na tumezaa soma
Hati sisi wajinga, tunaona vile mambo inaendeshwa. Sisi ni watu ambao tunajua nini inaendelea. Kwa hivyo, tusiperekwe kama watu ambao hawakusoma. Sisi tunaona vile ambavyo inaperekwa. Tunaona vile ambavyo inachezwa. Kwa hivyo tunataka tufundishwe kama mwananchi wa kawaida pia. Tusiweke siasa katika haki. Tunaomba haki itendeke kwa kila moja. Regardless na kazi yake, regardless na cheo ambao anashikilia katika serikalini. Regardless na pesa ambao huyo mtu anakuwa nayo. Ili ndiposa hata mtu wa chini ambao ni maskini apate haki yake. Kwa sababu tumeona hiyo haki wa Kenya wengi ambao ni maskini wamedhulumika sana na wakubwa akienda na haki zao. Kwa hivyo namaanisha hii ni miaka ambao tunaenda kwa approach 2030 vision. Hii 2030 vision tunaenda kufika, tunaenda kushabikia nini? Ni nini ambao tunataka kuonyesha kwamba tumeonyesha ulimwengu kwamba Kenya imefikia wakati ambapo haki inafanyika kila mahali. Kuna vitendo vingi ambavyo vimefanyika katika nchi yetu. Mauaji, watu ambao wamepotea, hawajulikani alipo mpaka sasa. Hiyo ndiyo haki tunataka tupate. Hiyo tunatarajia serikali yetu tupatie. Kwa hivyo hii kesi inaenda kufungua mambo mengi kuhusu machache ambao wale tunategemea. Hii serikali ambayo tunaitegemea, ambayo iko mbele yetu, ndio tunaenda kujua. Na nikiongelea kuhusu ambapo tumeona kwamba kuna kipengele ambao kimekuja kwamba viongozi wetu wanataka kujiongezea mamlaka na kuleta uongozi mpya katika serikali yao. Hii inaenda kuumiza mwananchi wa kawaida. Kuanzia utoaji ushuru. Ushuru unaenda kutolewa sana. Na serikali inaenda kuwa kubwa kuliko vile ambavyo imekuwa. Na tumeona wale ambao wananyanyazika ni wananchi wa kawaida ambao ni sisi ambao tuko hapa chini. Na sisi ambao tunategemea kipato ya chini na viongozi wetu wanapata vipato ya juu wametunyanyaza mpaka mwisho. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakuna kitu tunashabikia katika hii serikali. Hii serikali ni ambao inatuua kabisa zaidi ya mara tano. Kwa hivyo tunaomba hii miaka saba ambayo imewekwa. Mimi ni moja wao nimekataa hiyo. Nimetumana kwa sababu tumepata emails. Tunatuma emails kwa Senate. Speaker wa Senate na clerk wa Senate. Kwa hivyo mimi nimekuwa moja wao nimetuma kwamba sikubaliani nao kabisa. Kwa sababu yale ambayo mateso ambayo tatuletea sisi wananchi wa kawaida ambao tunategemea kasi ya chini. Kwa hivyo namaanisha tunale kuwekwa pressure katika makazi zetu. Tunale kuwekwa pressure kila ambacho tunaenda kufanya kwa ajili ya kila siku. Kwa hivyo namaanisha kweli serikali yetu kama inatusikiza isikie kilio cha wananchi. Asanteni.